Kibanja katuna njagala nye nolari ya nye chanchi. Amin, amin. Kama ya razi. Uza kuhatu, doctor. Mbapisamu ya nyeji. Miswe gani ya nyome wa. Hiranga wakati. Haa, ya kama hivi ya wadidye tuina kutubaina makuru. So, uze chandu mwanga nye choche chandu nye sabasa na mazisi ya sisi yange. Ntilangi tokewa kwa mbala masuti galuweti. Persistence. Kulebe la koko. Haba tumajia kunyo wa maku wa asonga. Tili ama nyongeno, tili ama nyongolaga. Nekwe kukasoma kwa wikirizamu. No kulebeza katona masomo. Everything is possible. Yoko example ya AK-47. Nyaguwa mchinari na nafa. Haba haba haba. Nigari na gana. Inachumrawe kino kulinga toza. Kino wana maji ya metuara habili mkula. Mubanga babi katuna ya njagara. Yeah. I'm going to go to the house. Ishti wa chakamu. Mizariyo Muka wa yukari kukonda mo Kena wa mtu yoyakona mo Nelubi ya mpana kukamu Kutu ya yamu.